huwezi ukatumia kuondoa aibu katika ufalme wa Mungu kama hautakuwa mtakatifu. Kuna tuishi na kati ambazo kumeinuka mambo mengi sana ya kututoa katika njia za Mungu. Lakini kubarikiwa ni yule ambaye atatamani ya kwamba mimi sitajichanganya na dhambi za ulimwengu. Hata kama kuna raha ambazo zimeinuka katika maisha ya vijana wengi, mimi nitakuwa tofauti na wao. Hata kama kuna mambo ambayo yamejinua yanaonekana mazuri na ya kuvutia, mimi nitakuwa kinyume na hayo mambo ya kutuvutia, yatutoe katika njia za Mungu.